Uongozi wa ligi kuu nchini klabu ya Gor Mahia wameweza kudhibiti uongozi wao baada ya kuilaza klabu ya Sofapaka mabao mawili kwa moja katika mchuano wa ligi kuu uliosakatwa hii leo. Mabao ya Gor Mahia yalipachikwa na George Odhiambo na Medi Kagere, huku la kufutia machozi kutoka klabu ya Sofapaka likipachikwa wavuni na Umaru Kasumba. Gavana